Habari za wakati huu watazamaji wa Tanzania Safari Channel. Jina langu naitwa Margaret Gedi. Na leo katika vidokezo vya utalii tutakuwa tukiangazia maeneo maarufu na mazuri ya kutembelea iwapo utatembelea jiji hili la Dar es Salaam. Mji wa Dar es Salaam ndio mji mkubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Mji huu upo pembeni ya Bahari ya Hindi na ni mji ambao una maeneo mengi ya kitalii. Lakini haya ni baadhi ya maeneo ambayo unaweza kutembelea iwapo utatembelea mji huu. Makumbusho ya taifa. Nchi ya Tanzania ina historia ya kusisimua ambayo imehifadhiwa katika makumbusho ya taifa. Historia hii imeanzia tangu binadamu wa kale zaidi mpaka tulivyo hivi sasa. Zana za binadamu wa kale alizotumia katika uwindaji na kujikinga zimehifadhiwa katika makumbusho hii. Pia katika makumbusho ya taifa kuna maonesho na historia ya kabla na baada ya uhuru wa Tanzania, makabila na miji iliyokuwa imeendelea katika pwani ya Afrika Mashariki. Kisiwa cha Mbudia. Kisiwa hiki kipo umbali wa dakika 20 kwa boti ya mwendo kasi kutoka pwani ya Dar es Salaam. Mbudia ina uzuri wa mchanga mweupe wa baharini. Watalii kutoka nchi mbalimbali hupendelea kutembelea kisiwa hiki na kufanya shughuli za kuogelea na kupata chakula kutoka baharini. Sehemu hii ina mandhari nzuri ya jua kuzama na ndio maana hupendwa na watalii wanaotembelea jiji la Dar es Salaam. Fukwe ya Coco. Hii ni fukwe iliyopo maeneo ya Oysterbay jijini Dar es Salaam. Ni maarufu sana kwa watalii wa ndani wa jiji hili. Watalii wanaweza kuogelea katika bahari ya Coco wakati wa kujaa kwa maji. Coco Beach inajulikana sana kwa vyakula vya pwani vya aina mbalimbali ikiwemo mihogo ya kukaanga na mishkaki ya nyama. Hifadhi ya Pande. Hili ni eneo tengefu pekee lililopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Msitu huu una vivutio mbalimbali vya utalii ikiwemo mandhari ya kupendeza, sauti za ndege wa aina mbalimbali pamoja na wadudu wa porini. Wanyama kama nyani na aina za swala wanapatikana katika msitu wa Pande. Shughuli za utalii katika msitu huu ni utalii wa kutembea kwa miguu, utalii wa baiskeli na kuweka makambi ndani ya hifadhi. Soko la Kariakoo. Hili ndio soko kubwa kuliko yote nchini Tanzania. Jina Kariakoo limetokana na neno la Kiingereza carrier crops na Waswahili walishindwa kutamka neno hili kupelekea jina Kariakoo. Bidhaa za aina mbalimbali hupatikana katika soko la Kariakoo ikiwemo bidhaa za vyakula, nguo pamoja na vyombo vya kielektroniki. Watu wengi hupendelea kwenda Kariakoo kwa sababu bei za bidhaa ni gharama ndogo ukilinganisha na maeneo mengine yenye upatikanaji wa bidhaa hizo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Na hayo ndio baadhi ya maeneo ya kitalii ya mji huu wa Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @TanzaniaSafariChannel. Jina langu naitwa Margaret Gedi na hivi ni vidokezo vya utalii.